Nabidi watengeneze. Ndio inaitwa walloy. Hata kifanye. Yaani. Chote me. Sema hawa anatengeneza hizi sehemu kama hizi. Hizo hapo. Maji si yanatuamaga? Kwa nini mna mrefu? Eh, msimu wa mvua. Wana akili, sio mfikira polo. Kwa basi kuna kipindi wanatesekaga. Sana, kipindi cha kiangazi? Ni kwa sababu ya kujikinga sasa na hiyo nani? Kina masimba wana shida. Simba hawana shida. Kutoka na nchi ya ngozi yao. Sema wanapata miwasho. Haya maji si yana chumvi fulani kama magadi.